akaweza ku, kujiokoa anaziazaa so n ni ya kwamba yesu mwenyewe alikuja kubatizwa hata kama alikuwa mwana wa mungu alikuja kubatizwa jambo la pili nataka uelewe ni ya kwamba yesu alipobatizwa akakwolifaye kuwabatiza wengine yohana tat wa ishirini na sita inasema ya kwamba yesu alikuwa anawabatiza watu wengi sana hata akisaidiwa na wanafunzi wake kwa hivyo yule aliyebatizwa akaanza kubatizana huwezi kupeana kile hauna kwa hivyo yesu akawa hatayeeni wa hata kuwabatiza na pointi ya tatu katika mai, ubatizo katika maisha ya yesu Um, the last commandments, ama commissioning ya yesu ma 166 16. akawambia ya kwamba na yule mwende muhubiri njiri na yule atakayeamini na kubali kubatizwa ataokoka kwa hivyo ubatizo uikaunganishwa na uokovu kama kitu cha maana sana kiungo muhimu sana katika uokovu wa mtu na tena katika Matthew chapter 28 verse 19. bibilia inasema ya kwamba katika mahala pale nendeni ulimwengu yote namhubiri injiri na muweze kuwabatiza watu kwa jina la baba na mwana na roho mtakatifu na tena muwafunze yale yote mimi nimewafunza bana asifuwe sana haya ndio yale maneno pengine ya mwisho sana ya yesu na ni maneno yalikuwa muhimu sana na kwa hivyo nataka uelewe yesu alibatizwa yesu alibatiza na yesu aliamuru kubatizana kubatizana ama watu waendelee kubatizwa na umuhimu wa ubatizo ni nini umuhimu wa ubatizo ni nini Uruk chapter 7 verse 29 inasema ya kwamba wakati yesu alipokuwa na funza katika ile kongamano kulikuwa na watu aina nyingi sana lakini aina mbili za watu wakajitokezea vizuri sana kinaganaga bibilia inasema katika29 ya kwamba wale walikuwa tax collectors. walikuwa katika ile kongamano na waliposikiza yesu akihubiri wa wakabarikiwa wakaponyeshwa wakawa maisha yao yakawa na ulegesho wakakombolewa wakainuliwa na yale mafunzo na bibilia inaeleza inauliza kwa sababu gani kwa sababu walikuwa wamekubali kubatizwa Chapter 7 verse 29 ndivyo inasema kwa sababu walikuwa wamekubali kubatizwa kwa sababu sasa walikuwa mmoja na yesu kwa sababu walikuwa moja na yesu lakini vadhati inaongea kuhusu wale wengine walikuwa wataalam wa dini wafarisayo na, na royas wale walikuwa wataalam wa sheria na torati walipokuja katika mikutano ya yesu bibilia inasema ya kwamba wale walipokuja na wakasikiza yesu wakifunza wakawa wapizani wakawa wapizani hawakubarikiwa maisha yao haikubadilishwa na mafunzo mazuri ya yesu na inaelezea inauliza kwa nini na ni kwa sababu walikuwa wamekataa kubatizwa Amen. so the is katika Luke 7, verse 29 and verse 30 wale walikubari kubatizwa wakawa wakabarikiwa zaidi na huduma ya yesu wale walikataa kubatizwa badala ya kuwa bawa baraka wakawa wapizani wa huduma wa yesu na hivyo ndivyo hufanyika wakati watu wanapobatizwa kanisani sababu huwa kwanywa kiungo kimoja na ile madhabahu kiungo kimoja na yule aliye nabii katika ile madhabahu na kwa hivyo huwa wanabarikiwa wale wanakataa kubatizwa nao huwa wametenganishwa na madhabahu na nabii wa mungu na kwa hivyo wakati mwingi wakati mwingi uketi chini wanaanza kulinganisha yule aliyesimama pale mbele na wengine mahali likua, pengine mahali alikuwa pengine mahali yalisikia mwingine wanaanza kumlinganisha na kwa lile sababu basi wanakosa kubarikiwa maisha yao yanakosa haleluya aleluya mm. na kwa hivyo ubatizo huwa inaingiza watu katika upenyo zaidi deeper faith kukosa ubatizo inaweza kulet encourage na 4 Biblia inasema nao uba kupitia kwa ubatizo ni kielelezo ya kwamba tulikufa katika maisha ya dhambi na tukafufuka katika maisha ya utakatifu And this is very significant. kwa sababu gani kama mtu ameamua kweli kuokoka na kuokoka basi maisha ya dhambi anastahili kuyaambia eh, kwa heri kuacha maisha ya dhambi kwa sababu gani haiwezekani mtu ajiite mfuasi wa yesu na tena aendelee kuonekana ni mtumwa wa dhambi kwa sababu wale waliomeweka imani yao ndani ya kristo wameweza kusurubisha maisha ya kale msarabani pamoja na kristo wamekufa katika dhambi mtu akiwa amekufa basi awezi kufanya chochote ha? we are dead to tobtai In tuko na uhai katika maisha ya mm. verse 2 biblia inasema wanaisraeli wakaweza kubatizwa pale baharini na wakawa wafuasi wa musa s so, wabatizwa wakiongozwa na musa wakawa wafuasi wa musa basi utakuwa mfuasi yule aliyekubatiza. wayulalikubatiza utakuwa mfuasi wa yule aliyekubatiza kubatiza, mm, wa kubatiza. yesu wabatizwa na yohana akawa m, akashirikishwa kuna mambo aliweza kushirikishwa na yohana na kutoka siku ile neema iliyokuwa ndani ya yohana ikaanza kufanya kazi katika maisha ya yesu na ule roho aliyekuwa ndani ya yesu akashuka juu ya mash yule uh, roho aliyekuwa juu ya yohana akashuka katika maisha ya yesu so wanaisraeli walipobatizwa wakawa wafuasi wa musa and for that reason waliheshimu musa sana walimsikiza musa sana na kwa sababu walimchukua kama nabii wa mungu mtumishi wa bwana kwa sababu walikuwa wamebatizwa kupitia kwa uongozi wake amen bwana asifue sana yeah and that's why an important. Dio mtu aweze kubarikiwa ubatizwe mahali wewe unashiriki una sababu hiyo ina kufanya moja na mwili wa kristo katika mahala pale na inakufanya moja na mwili wa kristo hata kule nje bwana sana. Now, ni nani anastahili kubatizwa ni nani anastahili kubatizwa matendo ya mitume nane mstaleni wa 36 inasema ya kwamba wasamaria walipoamini wakaokoka waliwatumania wa, wa mitume kutoka yerusalemu waje wawabatize kwa hivyo tunawabatiza wale wanaye amini mark 1616 atakayeamini batizwe. so qualification ya mtu kubatizwa numb you got to be born again you go to put your faith in christ lazima uamini and that, for that reason sisi hatubatizi watoto watoto tunawaweka wakfu hata yesu bibilia inasema tumesomewa na dada yetu katika kitabu cha mariko ya kwamba yesu akasema ya kwamba wacha watoto wasizuiwe waje kwangu na akawashika na akawaweka wakfu yeye mwenyewe hakubatizwa akiwa mtoto aliwekwa wakfu na hata akiwa mzima aliita watoto wakasema waletwe na akawaweka wakfu mtoto awezi kuelewa injili na kwa sababu mtu anaweza kubatizwa tu yule ameamini kwa hivyo hatuwabatizi watoto wengine wananiambia kwamba pasta mimi niliweza kubatizwa nikiwa mtoto nikapelekwa na mama yangu ubatizo kama haitokani haikuongozwa na neno la bwana hiyo sio ubatizo ubatizo yeyote haikutokana na neno la bwana hiyo sio ubatizo maubatizo ni aina nyingi lakini ubatizo wa kweli tu ni ule unalingana na bibilia kwa hivyo kama we ulibatizwa sijui wapi kwajiagani wengine wakaruka juu ya moto wengine wakaperekwa wapi wengine wakapitishiwa chini ya bedera wengine sijui wakaitishiwa eh, majina yao kure kwa maraika si, wacha. kama haitetokana na neno la bwana hiyo ubatizo ama ama wapendwa wewe uliobatizwa ukiwa mtoto mutoto mundogo ebu niambie ni neno gani ulisomewa katika bibilia yako inaesema ya kwamba watoto wanaweza kubatizwa ama kuna mutoto alibatizwa katika bibilia ulisomewa neno gani mimi sijawahi kuona neno kama ilo katika bibilia panasivue zana kwa hivyo watoto hawabatizwi lakini wanawekwa wakfu kulingana na mafunzo mazuri ya kibibilia amen mtoto akiwa mkubwa sasa anasikia injiri anajifanyia ye mwenyewe uamuzi uamuzi wa kuokoka fanyiwa na mtu hata ukiwa mzazi lazima ye mwenyewe yule mtoto asikie injiri na ajiamulie mwenyewe mambo ya kuokoka amen banawasifue saa mm. matendo ya mitume mbili 3ana bibilia inasema ya kwamba wakauliza yesu tufanyeje ndugu zatu zangu yesu akawajibu akawasema sasa mukitaka kujiokoa mwamini alafu mkubali kubatizwa kwa jina la yesu na basi mtampokea roho mtakatifu kwa sababu hiki pawa ni yenu ni ya watoto wenu naeni ya watoto wa watoto wa watoto wenu na wale wote mungu atakaye waita katika ufalme wake Amen. kwa hivyo wakaambiwa jambo la kwanza mwamini ndio mweze kukorify kubatizwa tunawabatiza tu wale wanae amini na hebu nikuambie sili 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 ya kitu inaitwa ubatizo Sili ya ubatizo utaipata katika Corinthians chapter 12 verse 13. Biblia inasema tulipobatizwa tukawa waroho mmoja tulipobatizwa tukawa wa mwili tulipobatizwa tukawa waroho mmojatulipobatizwa tukawa wa mwili moja Amen. <coughs> sasa mtu alipobatizwa wakawa wa mwili moja na nani? Ebuliza mwe, mwenzako wakawa wa mwili moja na nani wakawa wa roho moja na nani muulize wakawa wa roho moja na nani na yesu na mungu akawaaroho moja na nani na yesu na mungu apana hapana. apana ali mutu anapobatizwa yeye anakuwa wa roho moja na yule sio nayule arie moja na yesu utakuwa ooa moja na yule kama, hako na, roho abuana, roho kama hako na roho ya Divina. hata wewe utajikuta baada ya kubatizwa unaanza kufanya mambo ingiaatarewk utajikuta tu kwa sababu umegawa ule roho aliyo dani yake na tena wewe utakuwa moja na hiyo madhabahu yake na utakuwa moja na hiyo dini yake ha? hata wakati utakapokuwa unaangalia pasta mahali kwingine utakuwa unamlinganisha tu na yule aliyekubatiza sababu kile kilicho ndani yako ni na yohana alipombatiza yesu wakawa of the same spirit hebu tazama hapa sio roho ya yohana iliingia ndani ya yesu hapana lakini roho iliyokuwa imewekwa ndani ya yohana ikashirikishwa hata yesu bingu ikafunguka yesu akajazwa na roho mtakatifu kama vile yohana alikuwa amejazwa na roho na sio hivyo tu hata ile neema iliyokuwa ndani ya yohana ikaanza kufanya kazi ndani ya yesu na from that time unaanza kuona yesu akifanya ministry For that years hakuai kufanya chochote until that day alipokubali kubatizwa amen haleluya hata kama angeenda kubatizwa na wafarisayo angekuwa mfarisayo mara mbili An yesu angekuwa mfarisayo mara mbili kama angeenda kubatizwa na wafarisayo lakini alienda kubatizwa na nabii naye akawa nabii mara mbili Amen. Kwa hivyo, this means you cannot afford ati na yeyote. Tuwasha mani ya na hau, make watithani ya na waka. Wana nini yangu aliniambia alienda Israel, atu wakabiwa ya sasa hii ndiyo muto Jordan, alafu wakakuta watu pale wamevaa ma -ma manguwa ya makuhani, akauliza wana wafanya wakazi gani, atu nawalipa pesa kidogo wana kubatiza. ukubali kubatizwa na yeyote hiyo ni shida dont my brother don't my sister hata unastahili kufikiria mara mbili ukikubali kubatizwa na usikatae kubatizwa that is not a reason why you should refuse to be, uh, be baptized lakini ubatizwe but hakikisha umebatizwa by the right person. Hmm sababu ukibatizwa na mtu aliye na mashida aliye na maroho mbaya ujue hata wewe hiyo maroho mbaya itakufuata hmm. kibatizwa na mtu aliye msherati sababu kuna watu wanakuanga wa sharati basi ujue hiyo roho itakuwa itaanza kukufuata tu na kukuzumbua itaanza kukuzumbua tu upende uzipende thatis wtd a tumetoka wapi shida sio ya mahali ulitoka shida sio yule aliyekubatiza shida si ati ulibatizwa kwa jia gani lakini shida inaweza kuwa ya kwamba ufunzwe mafunzo kama hii alafu ukatahe kubatizwa one mungu akamwambia uh, ananias enda kwa juu ile nyumba ya mtu furani na katika mahala pale utakuta mtu anaitwa saul na umwekelee mikono ajazwe na roho mutakatifu na apone kwa sababu nimemuweka uh, nimemteua awe mtumishi wangu kwa mataifa na ananias akaenda yo nani mikono saul akajazwa na Roho mtakatifu na akapokea Bwana asifiwe sana neema iliyokuwa ya da, ananias ikaanza kufanya kazi dani ya mtu anaitwa saul kulingana na neno la mungu sababu ananias alikuja na neno la mungu that says the Lord, that he has consecrated you set you apart to become his prophet to the nations in the name of the father son and the holy spirit bana son. udio siria ubatizo you become one wengu na kuo moja na ya yomadaba kunawatwe ngisana wana jari kustumi kia mada bahu furani lakini wana shindwa. kwa sababu ya yale maagano na kiapo walikuwa wamefanyiwa katika mahali dini zao za kinyumbani wengine walifanyiwa maagano wengine wakawekwa kiapo wengine wakavalishwa manguo wengine mpaka wakapewa masatifiketi bado wameweka nyumbani sasa unakuta kwamba yule mtu anapotoka pale aingie kwa kanisa ingine anajaribu kutumika pale anajaribu kumtumikia mungu anashindwa kwa sababu gani kwa sababu isipokuwa ni mwili iko kwa hiyo dini roho yake iko katika mahali amefungwa na kiapo na maagano And that's why tunastaidi hata kuchunguza hiyo certificate tumepewa tumeweka nyumbani kwa sanduku sababu inaongea hiyo manguo tulipewa nikikutana na dada mwingine akaniambia mimi hata mahali nilikuwa nilikuwa nimepewa cajose juu ya guwe ya maombi. Hmm. Baada za hiyo ndio ile shida unaona unawaweza kaa mna mtu kwa kanisa miaka tano miaka 10, alafu hamis wiki mbili wiki ya tatu mkiikutana na muuliza, "Aya, kwani ulienda wapi dada?" Mwambie mimi nilie, nilirudi kanisa yetu. Nilirudi kanisa ye? kanisa yao namumeshiriki na yenu ynu ya miaka diozo naonanga ni vingumu sana wale watu wamevanyiwa ibada kwanza muzitumuzitu nipeane eh? mfano kama ya gikulinu mtu akiwekwa hiyo kireba sababu inaikangwa na ibada hiyo kireba kutoa inakuanga shida wengine hii itakuwa wazimu nakweli akitoa tu unaona wengine wanachanganyikiwa na hata akikuja kwenukaizan hiyo sio kitu tu ati mnatoa munatupa an hiyo ni kitu inastahili ifanyiwe ibada inapotolewa na msipofanya hivyo hata mukikaa yule mtu zaidi ya miaka ishirini bado Atakuwa tu bado atakuana o tataatukurudihuko okuriaturaga rugu rwa sababu gani roho yake ilifungwa. kupitia kwa zile kiapo na ibada alipofanywa pale amen ao bwana sana tolio o muriganitie kana nikio weweiguaga toguchoka kwanyuidi Tamulie, usimu kukope, kaniki wa iguwa weto kusho kwa kwa juga toleki. Siumulize. Kuna yangine wanakaanga hapa, lakini ni miri tu. Maro yao bado iko kule kwa katoleki. Mahali walitoka. Kwa hidi. Kwa sababu gani? Tangu utoka huko ukuji hapa, wewe ulikuja tu uka. kichini, hakuna ibada umesha ya maana katika hii kanisa. Kule uliko umefanyua maibada kama kumi na ukafungwa sawa sawa. Lakini kutoa tangu kuja hapa hakuna ibada hata moja umekubali kufanyia we ulikuja tu kaketi chini ukasema ati umeokoka wapi hata ukijaribu sana na nakuta ya kwamba ni mwiri hapa mawazo yako ukikaa tu utakuwa unalinganisha tu pasta na wale watu ulikuwa umeona hivyo umeonahvhvhv hata uwezi kutumikia mungu hapa kwa jia bwana asifiwe Ya. <laughs> sasa swali ingine ya muhimu ni ya kwamba kweli na mimi ninaweza kubatizwa mara ya pili uliza mwenzako na mimi ninawezapatizwa mara ya pili muulize uliza jirani ninaweza kubatizwa mara ya pili kweli nobatihio rigi panaswe sana the bible says yes unaweza batizwa mara ya pili way, kwani ziku iziku namutu anabatizangwa umagamebatizwamar yakwazaapawkwmbiwarwauwot watu wote wamebatizwa wot ata hii ukingia kwa b todo tariu kwaza ni ijazite mono manaiti krabu. everybody thea wale wanauza wale wanakunywa wale wanafanya ukaaba wanaume wanawake wote hakuna hajabatizwa wote wote wamebatizwa na sasa unawzasema utaubiria a watu kwa sababu wamebatizwa wanahitaji yesu na wakiamini wenda ukawabatiza mara ya ngapi hata kamani ya tatu lakini lazima uwabatize uezekasema hati naitwa wewe jeni ni mzuri, kama ah wapi, wapi. kila mtu siku hizi amebatizwa hakuna mtu hajabatizwa ingia kwa matato matatu kila mtu amebatizwa ingia tembea kwa muta kila mtu amebatizwa kama ubatizo ingekuwa uh, qualification ya, ya kuokoka basi kila mtu ameokoka lakini asha sababu ubatizo huwa na imani safi ubatizo mzuri huwa inaandamana na imani safi sio ubatizo yeyote iliyo na umuhimu aana bana wasifue sana so ninaweza batizwa mara ya pili yes matendo ya mitume kumi na nane ikimalizia pale halafu tuingie kumi na tisa mustaleni wa kwanza mpaka wa sita bibilia inasema ya kwamba apollos pastor apollos pastor apollos alikuwa muafrika alikuwa ametoka kule egypt alexandria na alikuwa msomi wa Biblia he was a great theologian msomi wa Biblia ni pasto alikuwa amesoma sana apollos akaingia pale katika muji wa efesus na kwa sababu alikuwa mzee mwenye bidii akahubiri na watu wakaokoka kawa na kanisa ya watu kumi na wawili baada ya muda akapata changamoto zilimfanya atoke efesus aingie korinth ngambo ile ingine ya, ya akaia pale akakaribishwa na prisila na aquilas kanisa ikaachwa bila pasta lakini kwa neema ya mungu wakapokea past mpya new past akatoka huko juu pande ya troas akateremka kaingia efesus huyu pasta mpya akaulizia kuna watu wameokoka hapa efesus akaambiwa kuna kanisa moja ilikuwa inapika darama pale uchukaji alikuwa nait apolos akaenda pale akawaona wale watu akashiriki nao kwa muda kawatazama kawauliza wapendwa namulipo, mulijazwa na mulipokok nyinyi na roho mtakatifu ambia sisi hata hatujui roho ninini astawetua hata mambo, kutufunza mambo kama hiyo bibilia inasema katika matendo ya mitume kumi na nane pol akawaweka chini akawafunza polepole vile ninawafunza baada kuhusu yesu kuhusu roho mtakatifu baada ya kuwafunza woote akawambia ya kwamba ataenda kuwabatiza mara ya na bibilia inasema wale kanisa muzima woote wakakubali na wakaenda wakabatizwa mara ya pili hivyo nikumanisha namnagani kanisa la efesus ilipopata pasta mpya bas naye pasta mpya aliwabatiza woote mara ya pili walipobatizwa bibilia inashuhudia bingu ikafunguka wale watu wote wakajazwa na roho wale watu wote wakaanza kuongea na rugha wale watu wote wakaanza kupokea vipawa za roho mtakatifu wakaanza kutabili na wakapokea nguvu nguvu kiwango ya kwamba katika historia ya kanisa hakuna kanisa ingine iliyokuwa na revival kubwa kama kanisa la efesus na hii inathibitika kwa sababu Biblia inashuhudia pale ya kwamba ile kanisa watu kumi na wawili baada ya two years without internet without pa system without a car, without a, radio, without a tv without aneraplin without even a bicycle, wakaweza kubadilisha the province of asia present day take a county thati big, bigger than kenya hakuna mutu hakuahi kukosa kusikia injiri ya yesu kupitia ministere ya watu kumi na wawili wakiwa wamekubali kujazwa na roho waliowalikubali wali kubatizwa wakajazwa na roho the greatest revival that has ever been recorded katika historia ya kanisa it happened in ephesus wakati watu walipokubali kubatizwa mara ya mara ya ngapi na yes. kama wangeinua kiburi waseme mimi sitabatizwa wangekaukia tu hapo wakiwa watu kumi na wawili Mm -hmm. So new baptism, new grace, new power. Bana sewesan Unaweza Batizua Mara You can, you can. In the book of 1 Corinthians chapter one verse thirteen to verse seventeen, here we see something very interesting. sababu hapa Paul anasema anaongea na wakorinio <laughs> wale warewana holoji wale Biblia sana anaongea na Ah, ninashukuru mungu sababu nyinyi mimi hata sikuabatiza siku ya, ya nani? na jamii ha, wengine wote ata sikubuk hakuna mwingine ingine nilibatiza Ah, by the way unajua hata mungu amenituma kuwabatiza mimi lakini alinua kua ni niwaubilie injili? that hiyo ni testimoni ya Paul kwa corinthians lakini nataka ufuatilie kanisa la korinthians yote na kanisa la efesus yote katika kanisa la efesus aliwabatiza wote katika kanisa la, la corinthians aliubatize watu wawili hakuna kanisa ilipotisha na ikasumbua poul kama kanisa la korintho because they were not one in spirit and not one in body wangeweza, wangeweza kukubali apostles wale wengine mpaka wengine walikuwa wakora wakikuja anasema inama kwao wanasema baba lakini wakija kwa pol ai hata hawa muone kama ni mutu hiyo kanisa Ili ilimusumbwa ili ili lakini tazama kanisa la waefeso neema iliyokuwa juu ya pol unaiona juu ya kanisa la waefeso roho aliyekuwa juu ya Paul unaona juu ya kanisa la waefeso ukirudi ukirud neema iliyokuwa juu ya Paul hauioni juu ya kanisa la waefeso roho aliyokuwa juu ya Paul, umuoni katika kanisa la waefeso roho ilio ilikuwa ni atara, uko ni ya usherati ataw ya hali ya juu na na tabia ilikuwa b sana huku awkrnio kwa, kwa, kwa paka nashidu wa watwalikuamz alo hapo ndipo utakapojua umuhimu ya watu kubatizwa waleh well, katika efesus walikubali kubatizwa wote korinthians hawakubatizwa so waliishi maisha yote eh, wakimutisha waliishi maisha yote wakiweza kumuopose Paul na ni watoto wake lakini walipingana na yeye wakamutesa hakuna mahali yalitesekea kama wakoriniho hai kuna First Corinthians, second colonians utaona shida ni nini sio wakorinto walikuwa na shida sio wakorinidho walikuwa na shida shida ni baba yao Paul alikataa kuwabatiza hiyodio ilikuwa shida na kat, alipokataa kuwabatiza akakosa kuwaunganisha kuwa na neema iliyokuwa ndani yake na roho aliyekuwa ndani yake kwa hivyo wakawa kanisa kubwa iko na watu wengi lakini they are not one in spirit one in body one in vision one in purpose. ni muhimu sana kukubali ubatizo and that's why when jesus is giving a kommanda anasema kwamba waokoke na mwabatize ndio sasa mweze kuwafunza kwa sababu hata mafunzo kuna watu hawawezi wa kusikia na kuyaelewa until they are baptized that is proven By chapter 7, verse 29 verse 30 until wengine wakubali kubatizwa hata mafunzo haitawasaidia na haitawabadilisha wengine watakolewa wengine watakombolewa wengine wataponyeshwa wengine watabarikiwa kwa sababu maji katika hata lugha ya mama haina plural water is water mae now what is important in ya kwamba? kukuingiza danya your kabisa. that is only what is important. it's not the size of the water, but now that we are able to put you inside and to prove what i am teaching. when you go to uh, matendo ya mitume and you see our brother philip Akipu, akibatiza the ethiopian eunuch anawambatiza kwa kizima sio hata kwa muto hata sio kwa bahari abana kwa, kwa, kizima. kwa kizima so as long as you are able kuingiza huyo mutu dani ya maji asnas yule as si mtu amefunzwa na anaelewa ubatizo basi it is not the color of the water the saltiness of the water the size of the pool that is not what is important hiyo ni mewajibu sasa nataka muulize ingine tuweze kusaidiana pande hii swali swali nzuri hapo nyuma Boro. Swali. pande hii ya katikati maswali najua wanafunzi wazuri huwa anauliza mwalimu maswali maswali pande hii nani atauliza swali hiyo mambo yote nimefunza chache na hiyo ni resoni ya kufunzwa wiki ne amatano unaona nimeifunza na ht nts <laughs> namniambia mwezi amuna swali lazima kuwe na swali Unless there is a need. kuna watu nimebatiza mara pili. lakini kama hakuna haja ya haja kubatizwa mara ya pili kuna kijana moja nilikuwa naye kanisani ule kijana sana. alafu siku moja akachukuliwa na watu wa mafunzo machafu na wakaenda wakambatiza usiku yule kijana hebu nikwambie akija kwa nisani alikuwa amebatizwa mara ya kwanza kutoka ile dini alikuwa ametoka Ni, mimi nikambatiza mara ya pili watu wa mafunzo machafu wakaja wakamchanganya wakaenda wakambatiza sasa mara ya tatu nikamfuata sana akakuja tukaongea na yeye tukaongea na yeye wale watu wanamchanganya mara ya kwanza nikamwambia baswe ah, tuendelee na ibada baada ya wiki moja akarudi huko tena nikamkimbiza nikamshika tena nikamrudisha yeye kama masaa mawili nikimfunza maneno akakubali sasa kaniambia nimeona apast wa watu wananichanganya wana sasa hapo ndipo nikashio nitafanya nini roho mtakatifu akaninenea na hapo ndipo nikapata ufunuo wa ubatizo hapo ndipo mungu alinipatia ufunuo wa ubatizo zamani nilikuwa nafikiria ubatizo nikupakwa maji hapo siku hiyo nilikuwa, nilikuwa, nilikuwa nimeketi pale ndio mungu akaninenea na nikapata ufunuo wa wa Bwana akaniambia huyu kijana saahi uende umbatize tena mara ngapi sasa nimbatize mara sasa sababu nilikuwa nibabatiza mara ya pili akabatizwa na wale mara ya tatu sasa roho mtakatifu mwenyewe akaniambia niende nikambatize tena sasa nimbatize mara ya ine ai hapo ndipo sasa nikapata ufunuo wa ubatizo hapo hapo nikamsomea neno biblia inasema mak 16 verse 16 ya kwamba atakayeamini na yataokoka ataokoka si unaona vile bibilia imesema si sasa umeamini saahii mimi naenda kukubatiza kijana akaniambia sawa tukaenda kapiga magoti nikamuombea nikasema ya kwamba nimekutenganisha na maagano yote ulifanyiwa na wale walienda kukubatiza usiku kwa jina la yesu nimekuweka huru na sasa kwa jina la baba kwa vile umeamini ninakubatiza tena Amen.

liboza nimesema hebu niwaambie hakuna mutu hajabatizwa hata wale tunawabatiza tunawahubiria wote wamefanya nini wale tunawahubiria wote wamebatizwa wote wamebatizwa hata wale tunawahubiria waokoke na tumesema mutu anaweza batizwa mara ya pili Is most important, ni ya kwamba hata watu wanapokosa kubatizwa mara ya pili ama wabatizwe mara ya pili ni vyema kuongozwa na roho wa bwana eme kuongozwa na nini kuongozwa na nini na roho wa bwana roho akisema ubatizwe hata kama ulitoka hata kama wewe ulikuwa umebatizwa na pasta mutuli roho aseme ubatizwe mara ingine kubali kubatizwa kwani nini bubtzwntuka anajijua kuliko vile tunajielewa ninazema hata kama ulikuwa umebatizwa na pasta mutuli roho aseme ubatizwe mara ingine si ukubali kubatizwa hata kama ulikuwa umebatizwa na pasta mwingine na roho aseme ubatizwe siukubali kubatizwa Bwana zivwe sana. Unaona, unaona Me, mi teaching the word as it is I'm teaching the word in a very simple manner as it is wen kanisa la waefeso walipopata pasta mpya walifanya nini siri ya kuwafungua wale watu roho alimsaidia diogane pol alipoingia pale ya si kuwafungua wale watu roho alimsaidia ndio gani kuwabatiza tena sio kuwabatiza kuwabatiza tena na walikuwa wamebatizwa na pastor apollos mtu alikuwa wamesoma hata kuliko paul mwanahiorojia mkubwa hata kuliko paul lakini roho Paul alisikiza roho wa bwana amen so itis all about the guidance ya holy spirit katika mambo mengine and thatis why you should come forward the way our sister is coming forward na kuuliza what about my case unaona gani Dio roho sasa atuongoze in every particular case yako roho wa bwana yule anajua kuniliko yule anajua kukuliko akisema batizwa tena basi batizwa dada batizwa ndugu amen sini mejaribu kukujibu basi